watu wamepima na wote. Afadhali. Jerongo, mpe. Mpe. Afadhali. Asante. Jerongo onte. Basi nyasaye ni mwema kabisa. Ametufikisha hapa Rongo. Nyinyi watu wa Rongo mna sifa. Unajua mimi nilikuwa kwa bunge miaka mingi sana. Hata nilitangulia baba kwa bunge. Eh. Nilikuwa kwa na kina Dalmaso tieno. Yalikuwa wa Rongo. Lakini kuna wengine wamekuja juzi wanaseliti baba. Si mnawajua? Sasa tumekuja kuhakikishieni azimio la umoja ikiongozwa na Raila Amolo Odinga iko imara. Nyinyi wana ODM iko imara? Nikisema ODM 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 tukisema azimio tunasema azimio si ndio inawezekana kwa sababu baba anaenda kuwa baba wa mababa yote Afrika, si ndio? Sawa hiyo. Lakini baba akiwa huko ngambo na kwingine huko na anti Steve-o ameko na uncle Steve-o. Wangapi wanasema Uncle Steve-o bado yuko pia? Ama ni man Steve-o? Ama ni man Buffalo? Buffalo soja. Kwa hivyo kumbukeni tumetoka wapi. Tumekuja tu tukumbuzane. Kuna wengine waje ongea, wataongea huko mbele. Kwa sababu kule mbele, kule Awendo, ndugu yetu Governor Ochilo anatungojea. Kuna mama anaitwa Jane Moronge, aje ongea, natoka pande ya Kuria. Na pale nyuma kuna warembo wengine. Na warembo tuache mwingine mmoja hapa. Unaona yule mtoto yule? Hiyo ni MCA. MCA anatoka huko Matungulu kwa maana mule. Huyo anatoka upande wa Kitui. Huyo hapo ni majority leader wa Kitui. Na huyo ni majority whip wa Kitui. Mujuane na wenzenu. Na huyu Bakari waziri, huyu Mswahili kutoka Kitui, anaitwa waziri Bakari. Kwa hivyo timu ni kubwa sana. Na bado tunazidi kupata nguvu kama wanaazimio. Hakuna kitu cha kufadhaisha wanaazimio. Kwa sababu tumekuja kupata kuwapatieni hiyo hakikisho kwamba timu ambayo inaongozwa na baba iko imara. Umesikia hata mheshimiwa Wamalo amewaelezea wale wenzetu wengine, hata amesahau ndugu yetu profesa anaitwa nani? Profesa Wajakoya. Profesa Wajakoya pia ako na salamu nyingi. Amesafiri ngambo kidogo anarudi. Ameenda kufanya research ndio arudi akiwa sawa sawa. Kwa hivyo wangapi wanakubali salamu za baba Raila Amolo Odinga? Nataka tuone. Asante. Basi kwa kifupi ni kwa nini tukasema leo tufike hapa Rongo? Kwamba tuambieni namba moja, baba ako sawa. Na atapata, tunamuombea apate hicho kiti. Ni wangapi wanamuombea apate hiyo kiti maarufu kabisa? Hiyo kiti sio ya kupatiwa na Kenya Kwanza. Hiyo ni kiti ya Kenya Kwanza, azimio Kenya nzima. Kila mwananchi mzalendo anaunga baba mkono. Kwa sababu papa hapa nyumbani pia amemsumbua baba sana. Si ni kweli?
Mimi nawapongeza kwa sababu mlijitokeza wakati mambo yalienda mbaya, tukafanya maandamano. Hata Kisii kashinda Wakamba na Wajaluo. Tulishindwa na Kisii kwa maandamano. Hiyo maandamano ndiyo imeleta sifa mpaka dunia nzima ya Afrika inajua baba is a pan-Africanist. Anaweza kushikanisha Afrika nzima. Kwa hivyo asema ngoja tumpe tu, ataanza hiyo kazi, akipatiwa ataanza kufanya kazi mwezi Februari mwaka ujao. Lakini hapa katikati akipata nafasi atakuja kutusalimu. Si ni vizuri? Na sisi tutaendelea wenzake kusema hii serikali ya Kenya kwanza kazi yake ni kutoa ushuru kila kuchao. Umesikia vile umeelezwa ushuru wa kila aina. Kuna kitu inaitwa tax ushuru wa nyumba. Nani hajatoka kwa nyumba yake hapa? Yaani wewe sasa unatoa ushuru, hata mama mboga anatoa 1.5%. Boda boda 1.5%. Mnaambiwa hata mnaletoa boda boda ya stima. Umeiona hapa? Nataka tuulize, limbia serikali itakuwa ya mama mboga. Mama mboga ni mudawadi. Ama kachieve ndiye boda boda. Kwa hivyo lazima tukae tukishikamana tukijua hawa watu waliibia baba kura wakidhani amekwisha. Lakini baba is like the proverbial cat. Ako na mambo mingi. Ametokea ngambo ingine na bado ako around. Kwa hivyo tumetaka tuletee hiyo hakikisho. Wengine wanadaganyana. Nasema wao ati walitangulia baba kwenda Kenya kwanza. Baba haendi Kenya kwanza. Wao ndio walienda wakatumia jina ya Raila Molo Odinga, wakapata viti na wakaenda kumsaliti. Wangapi wanasema wasaliti ni lazima wataenda nyumbani? Wangapi? Siliona juzi alienda huko kwa alienda Mutembei kwa mheshimiwa Gladys Wanga kule. Alafu akakuta unakumbuka John Bandi, chairman wa ODM. Kuna mmoja kule anaitwa Karoli. Alienda akasema ati amesalimu amri akaenda kwa Kenya kwanza. Baba alisema akirudi hata akiwa wapi atakuja kumkampenia John Bandi. Ndio arudishe heshima ya Wajaluo kwa upande wa Mutembei. Kwa hivyo nasema hilo kwa maana. Ama namna gani? Kwa hivyo basi msifadhaike. Tunawajua. Tunawajua kindani sana. Vile walifanyia baba, unajua baba alishinda 2013. Si ni kweli? Mimi nilikuwa namshika mkono vilivyo. Akashinda 2017. 2013 tulienda kwa mahakama tukaambiwa ati ushahidi umechelewa. 2017 Maraga akakubaliana na sisi, anasema lazima irudiwe. Lakini tukaona hawajalainisha uwanja. Hakuna haja kwenda kwa kichinjio tukiona jamaa anashika kisu. Lakini 2022 tukabadilisha. Nasema baba, chukua hata madha karua. Mimi wacha niwasukume kutoka nyumba. Kutoka nyuma. Tukacheza mpira. Nikicheza number 9, mimi ni scorer. Mimi ni scorer. Tukapiga kule na hiyo, unajua baba anapenda mpira zaidi. Lakini mimi ni mchezaji. I scored. Tumescore. Baba akascore, wakasema oh mambo fulani fulani. Basi mambo tukaenda maandamano. Tukaingiliana na kuwa na gharama ya maisha. Tukaweka gharama ya maisha mbele. Baba yeye mwenyewe ajali sana maslahi yake. Akasema ngoja wananchi kwanza gharama ya maisha irudi chini. Na ndio maandamano karibu mimi na wamalo tuwawe madhare. Baba karibu wawewe upande wa tulipitia kule pipeline. Risasi 9. Lakini kwa sababu alikuwa na gari smart hakumfikia. Tukasema basi lazima tusonge na struggle. This struggle continues. Sema aluta continue. Baba akiwa Addis na sisi tukiwa mashinani, tutazidi kuhakikisha demokrasia ya Wakenya ambao amepigania sana baba inaimarishwa. Devolution, serikali ya mgao. Devolution, sasa mna gavana wa Migori na magavana wengine 46. Hiyo ni jeshi ama ni jasho
ya baba mwenyewe. Kwa hivyo hiyo mjue ukamilifu wa baba ni kupatiwa heshima Afrika nzima. Lakini hapa sisi tusidanganye na hao watu wa Kenya kwisha. Wangapi wanasema hawezi kutudanganya? Wengine walikuja huko wakasema hey, sijui nini, nataka baba atusupport 2027. Kwanza hatujafika huko. Si ni kweli? Kabla ya kwenda 2027 tunataka Sakayo ashuke. Si namna hiyo? Wangapi wanasema hatutaki hiyo kodi ya nyumba, tunaikataa katakata. Wangapi anakataa kodi ya nyumba? Na bado tutaenda kotini kwa mahakama. Bunge imetekwa nyara. Na mnajua hiyo. Wabunge wengi kama nilitangulia kusema walitumia jina ya Raila, wakachagulua wajumbe kufika kule Nairobi, wakanunulua kama kuku kwa soko na kuharibu demokrasia. Hao kutokea hiyo basi ndio ikatekwa nyara, ndio wapitishe kila kitu. Wengine wanasema hatukusoma, tumeona kwamba hii maneno mengine kodi ya ushuru hii imekuwa too much, hatujasoma. Kwa hivyo nataka irekebishwe. It is too late. Wabunge hao wa Kenya kwanza mahali wamechaguliwa wengine hawezi kusimama kwa gari kama vile tuko hapa. Wanapigiwa kelele. Maombi Kenya huko hakufikiki. Hata wananchi tulidanganywa. Kwa hivyo sisi tujiandae kabisa, tuchunge heshima ya Raila Amolo Odinga. Kwa kusimama na ile unajua msimamo wake ideologically, mapenzi yake kwa nchi yake, wale walikuwa namuita hivi na vile, ate mtu wa vitendawili, watu hawapi majina yote. Wengine wanamuita mganga na baba ni mtu Anglican Church. Mnaona hiyo? Kwa hivyo ndio sisi tunasimama imara. Watu ODM msisije mkagawanyika. Simameni kabisa kama chama cha ODM. ODM ikiwa na nguvu, Wiper iko na nguvu. Dapu iko na nguvu. Jubilee iko na nguvu. Kwa hivyo mimi ninaamini vile najua ile spirit ya mjaluo. Aogopi? Aogopi. Watu wa Wakamba ndio wamewashinda hivi karibu, lakini Kisii imewashinda pia. Tazo kiingiwa na uoga, ujue ni haki yako kikatiba. Katiba 2010 alianzisha Kibaki na mimi Kalonzo na Raila. Tukashikana under Grand Coalition Government. Wengine ambao kwa mamlaka hii walipinga hiyo katiba. Na hiyo katiba ndio imewaokoa. Kwa hivyo basi tujue tumetoka wapi na tunaelekea wapi. Tunasema idara ya elimu imesambaratika. Afya imesambaratika. Madaktari wetu, na kusomesha mtoto mmoja wa Kenya ahitimu kama daktari ni gharama kubwa sana. Sasa anahitimu hakuna kazi. Akisema ajiriwa kazi, unampiga daktari risasi, unapiga tear gas. Kwa hivyo ni lazima tuendelee na kuwa strong for baba. Wangapi wanasema tutasimama strong kama kawaida? Na sisi tayari. Mimi ni Buffalo Soldier, mimi siogopi. Nilienda kwa choo, nikatafuta choo kwa karibu, tukatoa mambo ya uoga ili tuokoe Kenya hii. Kwa hivyo Mungu abariki sana. Ngoja Gavana Ochilo, na washukuru kwamba mko na gavana ambaye yeye anazingatia msimamo wa baba. Na vile vile wenzake ambao wako pamoja na baba. Wangapi wanasema tusalimie Gavana Ochilo huko mbele? Asanteni sana. Heru kama anoenya. Basi asanteni sana viongozi wapendwa kwa kumkaribisha Uncle Steve-O nyumbani, DJ.